Kumpoteza mpendwa wako ni jambo linalozua hisia tofauti kama vile hasira, kujilaumu na hata kutokubali yaliyotokea. Wakati kama huu, mtu anaweza kufinyika kimawazo na hata kulemewa. Usiumie kwa kimya. Chukua simu yako na upige nambari 0900 620 800 upate kuongea na mshauri mtaalamu wa mambo kama haya. Jina langu ni Belta. Hapa nisikize, tutakusikiliza.